Mtazamaji, bado biwi la simanzi linaendelea kutanda katika familia ya Ohangla. Unafahamu kwamba meneja wake Emaa Jalamo, ambaye ni msanii wa nyimbo za general ya Ohangla, aliweza kuripotiwa kufariki siku hii ya leo asubuhi, ambapo ni tarehe 18 Aprili mwaka wa 2022, ambapo inakisiwa kwamba aliweza kudungwa visu kutokana na taarifa ambazo alizozitoa yeye Emaa Jalamo. Na taarifa na za uchunguzi bado zinaendelea ili haki kuje kupatikana. Jamani, ni taarifa ambazo zimepokelewa kwa majonzi zaidi na familia ya Ohangla. Utafahamu kwamba huyu ni mojawapo ya meneja ambaye ametoka na Emaa Jalamo mbali, na amekuwa akifanya kazi mzuri zaidi. Uchunguzi unaendelea, na wale waliofanya hiki tunatumai kwamba watapatikana na haki itaweza kutendeka kwa familia yake si Emaa Clemo, ambaye ni meneja wake Emaa Jalamo. Ningependa zaidi kusikia maoni yako kwenye comment section, and of course hii ni TLG Media, tuendelea kukupasha taarifa zaidi kuhusu kifo chake si Emaa Clemo na mipango mingine ambayo itakayofuatia. Mola amlaze.